Karibu sana kwenye VIP Members Exclusive Photography kwa Kiswahili. Wewe ambaye umejiunga, asante sana kwa kuniamini, na bila kupoteza muda tutaenda kuzungumzia njia 4 zitakazokusaidia kukuza biashara yako ya photography hasa mwaka huu 2024. Hizi njia 4 zina uwezo wa kukupa nguvu ya kupindua meza hasa mwaka huu ambao tumeuanza na sasa hivi ni January. Kwa hiyo endelea kuwa nami, na bila kupoteza muda tuanze moja kwa moja na njia ya kwanza ambayo itakayokusaidia kukuza biashara yako ya photography. Ni namna ambavyo unaijua kamera yako kinaga ubaga, kujua ISO, shutter speed, aperture na namna ambavyo white balance inafanya kazi. Hichi ni kitu ambacho tutaenda kukizungumzia katika podcast katika masomo ya mbeleni. Kitu kingine au njia ya pili itakayokusaidia kukuza biashara yako ya photography ni kujua composition. Composition, ili utengeneze picha kali ni lazima ujifunze composition, na unaweza ukaniuliza composition ina maana gani? Naomba niweke kwa lugha ya Kimombo hapa ili uweze kunielewa. Photography composition refers to the way that elements in photograph are arranged in order to create visual appealing and balanced images. Kwa maana hasa ya composition inatumika kumfanya mtizamaji wa picha yako apagawe ama imchukue mazima na azame kisia kwenye picha yako. Mfano, kwenye kila unachokiona kwenye picha ya photographer fulani, kaa ukijua kimewekwa kwa makusudi kabisa ili kutengeneza story kuhusiana na hiyo picha. Kwa hiyo kujifunza composition ni kitu muhimu sana sana sana, na hili ni somo ambalo inabidi niliweke kwa undani zaidi katika podcast au masomo yajayo. Uwekeza kwenye lenzi nzuri. Hili nimekuwa nikilizungumza kwa photographer wengi, beginners wengi, nimekuwa nikuambia wanatakiwa invest kwenye lenzi nzuri, na hivi karibuni kuna watu wamenifuata inbox kwa ajili ya kuomba ushauri wa namna gani ambavyo wanaweza wakainvest kwenye lenzi gani na lenzi gani. Huwa sishauri sana mtu wa invest kwenye kit lens. Kit lens ni lenzi ambazo zinazokuja na kamera, kwa mfano labda 15 kwa 55 au 16 kwa 55, 70 kwa 300, ambazo zinakuwa na aperture labda ya 4.5, zinaanzia 3.5 au 4.5 na kuendelea. Hizo ni tunaziita ni kit lens. Lenzi ambazo huwa na shauri ni kuanzia 35mm, 50mm na 85mm. Hizi ni lenzi nzuri sana za kuwekeza. Kwa mfano mimi huwa natumia 85, na picha zangu nyingi naziona katika mitandao yangu ya kijamii, katika website yangu, Instagram account yangu nimetumia 85mm. Jambo la tatu ambalo litakalokusaidia kukuza biashara yako ya photography ni kufanya mazoezi. Practice. Hili ni jambo ambalo huwa mimi ninalizungumzia sana. Kama wewe ndio unaanza as a beginner photographer, hakikisha unafanya mazoezi ya kutosha. Go out there and shoot. Nenda, toka nje, piga picha. Haijalishi unapiga landscape, haijalishi unapiga watu, haijalishi unafanya street photography. Kadiri unavyoendelea kufanya mazoezi, ndivyo ambavyo unaendelea kupata uzoefu na kuijua kamera yako na kujua namna gani ambavyo unaweza set composition. Mimi wakati naanza nimefanya karibu kila aina ya photography, na hiyo imenisaidia kwanza kujipata, kujua niegemee upande upi, na pia imenisaidia kujua photography kwa undani. Kwa hiyo go out, practice, fanya mazoezi, jua compositions nafanya vipi kazi, na hiyo yote utajua kwa kufanya mazoezi. Jambo ambalo ni muhimu jingine ambalo litakusaidia kutenganisha au kukuza biashara yako ni kujifunza editing. Almost photographer wajua wote professional wanajua kufanya editing. Editing ndio inayokutengenezea sometimes signature style yako kama photographer. Tutazungumzia namna ambavyo unaweza ukashoot raw kwenye podcast ijayo na kadhalika. Kwa hiyo jifunze editing, na hapa tutatoa masomo ya editing kwa njia ya video. Tutaijua Photoshop, tutaijua Capture One, na wala wanaohitaji kuijua Lightroom pia nitatoa masomo haya hapa katika channel hii ya Exclusive VIP Members Club ya Photography kwa Kiswahili. Asante sana kwa kunisikiliza, na hizo zilikuwa ni njia ambazo zinaweza kukusaidia kukuza biashara yako ya photography mwaka 2024. Njia ya kwanza nimesema ni kuijua kamera yako, kujua vifaa vyako. Njia ya pili ni kujua composition, how to compose your images. Njia ya tatu ni wekeza kwenye lenzi nzuri, na njia ya 4 practice au fanyia mazoezi, toka nje, go and shoot. Njia ya
Mwisho 5, jifunze kuedit picha zako. Asante sana, mimi ni host wako Francis na kutakia wakati mwema na ubaki salama.